sasa tutafanya namna gani? Tunampenda na tukio tulimsupport. Angazie maslahi yetu. Wengine wakipelekwa pale kupumzika, hapa kukuwa na shida yoyote. Tulijaribu kusaidiana mmoja na mwingine. Kwa hivyo tunaomba tu usaidizi kwa hawa watu wapate tu pahali watu watakao. Ya, na kitu ya kula. Tulikupatia kura, wewe ni raisi wa maskini. Ni maskini unasaidia ama ni kumaliza unamaliza? Kama una